kitabu kitamu mdomoni na kichungu tumboni. Na Ufunuo 10 mstari wa 11 inasema kwa kuwa wamepata hiyo changamoto ya kitabu kitamu mdomoni na kichungu tumboni, imenipasa kutoa unabii tena. Sasa huo unabii uliokuwa unatolewa ulikuwa unatolewa muda gani na kuanzia lini? Jibu sasa. Kitabu kitamu mdomoni kilichogeuka kuwa kichungu tumboni ni utimilifu wa unabii wa Daniel sura ya 8 na ule mstari wa 13 na 14. Hata baada ya siku 2300 ndipo patakatifu patakapo takaso. Wasomaji wa Biblia wa unabii huo walielewa zama hizo kwamba mwisho wa siku za unabii 2300 na kwamba patakatifu patatakaswa ni kwamba Yesu Kristo anafanya nini? Anarudi. Na ndipo mwisho wa dunia. Na Yesu Kristo, na kwa kuwa walijua hivyo na wakapiga tarehe za unabii huo kuona unaanzia wapi wa siku 2300 na unakomea wapi, na hesabu zao zikawa sahihi ya kwamba siku unabii huo unakoma Oktoba 22 mwaka 1844. Kwa hiyo wakajua ya kwamba Yesu angerudi Oktoba 22 mwaka 1844. Na ilipofika karibu sana na tukio la hiyo tarehe, waliuza kila kitu walichokuwa nacho, wakijiandaa kwenda wapi? Mbinguni. Waliuza mashamba, waliuza kila kitu, wakabaki wakuruka. Na siku zilipofika na zikapita na yeye hakuja, wakakata nini? Tamaa. Ndio unasikia lugha ya Kiingereza wanatumia neno great disappointment. Tukio kubwa la kukatisha nini? Walihubiri kuja kwa Yesu na mwisho wa dunia na kwamba ingekuwa 2300 mwaka baada ya siku 2300 za Daniel 8 na kwamba tarehe hizo za Oktoba 22 mwaka 1844 ndio ingekuwa kilele na wao kuaga dunia, na hakurudi. Na mwaka ukaisha, hakurudi. Mwaka uliofuata, hakurudi. Wengi wakafanya nini? Wakarudi nyuma, maana waliona tunasoma vitu visivyoeleweka, hafu vinatuchanganya tu. Usalama ni turudi kwenye kazi zetu. Na tofauti yao na kina Petro ni ndogo sana. Yesu alipokuwa amekufa, pamoja na miujiza yote aliyokuwa amefanya, na aliwaambia kwamba tutakapofufuka tukutane wapi? Galilaya. Lakini wao walipoona amekufa, Petro akaanza kusema narudi kwenye kazi yangu ya kuvua nini. Yaani inakuwa rahisi sana kusahau kuongozwa na unabii na kujikuta unatenda kwa namna iliyopo. Na sasa wakaanza kujadili, tulikosea wapi? Na katika kutafuta maana yake nini unabii huu, tumekosea wapi? Ndipo na kwa kuwa Ufunuo 10 mstari wa 11 inasema imenipasa kutoa unabii tena. Ndipo ikaanza tena karama ya unabii. Na ndio maana kuhusiana na mafundisho kuhusu kanisa, miongoni mwa misingi kuna msingi unaoitwa wa karama ya unabii. Alafu kuna roho ya unabii na utume. Sasa
Katika hiyo karama ya unabii, Mungu akamnyanyua binti aliyevuviwa naye kuelezwa yanayoendelea huko mbinguni, na watu wafundishwe wayafahamu na warudi safari, na kwamba huo mwaka na hiyo tarehe Yesu alikuwa harudi, ila alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu ili aanze kile kinachoitwa hukumu ya nini, ya upelelezi. Na hiyo zoezi litakapokwisha ndipo atakapokuja. Na kwa hiyo kama ambavyo zama za kale watu wa inapokuwepo kwamba kuhani anaingia patakatifu pa patakatifu, watu wote wako nje ya hema walikuwa wanajipeleleza mioyoni dhambi zao, waone makosa yao, watubu. Ndicho kilichoanza mwaka 1844 ili waishi kwa kujipeleleza wakisubiri marejeo. Mpaka hapo mko sawa? Sasa kadiri wanavyoishi toka 1844 mpaka imefika 50, mpaka imefika 55, mpaka imefika 60, wakaulizana, sasa tutakuwa tunasaidiana vipi? Maana hili jambo linaonekana kama halifanyi nini, halieleweki. Ndio wakasema tujiunge, sio tu tena kama vuguvugu linalozunguka na kuongea kwamba haikuwa hivyo. Tujiunge, tutengeneze umoja wa kanisa utakaoelemisha na kututunza pamoja. Na sasa huo umoja wa kanisa litakalo tutunza pamoja, sasa tutalihitaji. Wakajaribu majina mbali mbali na yakawa yanagoma. Hatimaye wakafikia jina lililokubalika la Seventh Day Adventist. Seventh Day Adventist. Nakumbuka kabla ya hilo kuwepo Seventh Day Adventist, ili kuwepo Seventh Day Baptist. Hili mnanihera wapi? Na Seventh Day Baptist hawa walikuwa nao wanaabudu na wanaamini katika ubatizo wa maji mengi, na wanakubali sabato ya siku saba, lakini walikuwa waioni kama ni sabato ya Jumamosi, wanaiona kama ni bado ni Jumapili kwa jinsi hali ilivyokuwa. Kwa taarifa yako, katika nyimbo, kitabu cha nyimbo za Kristo hiki tulicho nacho, nyimbo nyingi sana zilizomo humo zinazoitwa nyimbo za Kikristo au nyimbo za Kristo ni za Kibaptist. Maana ni nyimbo zilizotoka kwa watu waliokata nini? Tamaa. Sasa hatimaye wakaulizana, sasa hili jina Seventh Day Adventist linatufaa? Mama yake akawajibu, ndio, nimeaonyeshwa na Mungu kwamba jina hili linafanya nini. Kwa hiyo mwaka 1863 ndipo kanisa la Adventist wa Sabato likaundwa rasmi. Mwaka gani? 1863.